Haya mzee Mgafara bwana. Choni huko. Victor Bale. Sina maana hiyo. Yaani kwamba nataka unionyeshe sehemu husika. Nilikuwa sijajua bwana. Twende bwana kaone. Haya bwana mzee Mgafara bwana. Eneo ndio hili hapa. Mzee Kitambara. Hapa kwa kazi yetu hapa. Hapa panafaa. Safi kabisa. Safi kabisa. Basi imeisha. Imeisha. Sawa, hamna shida. Madhari wewe umeshasema safi. Basi mimi sina shida yoyote. Sawa mzee. Haya bwana. Hapa. Mke wangu Makidawa. Sasa ile saa tulojadili na mtoto wetu Bundo. Nimekwenda kwa mzee Mgafara, nimeongea nayo. Kaniambia swala yeye anasikiliza sisi hapa. Alhamdulillah. Kwa hiyo hata yeye anao ana wawili yani. Kwa hiyo kuja kuimisha na huyo wa kwetu anakupa jumla hao wanakuwa watatu. Safi kabisa. Kwa hiyo mambo yote yameenda vizuri na hapo tunasikilizwa sisi tu mama Kidawa. Alhamdulillah. Kumbe umeenda basi nikajua umekadharau. Hapana, siwezi kukudharau. Mimi siwezi kukudharau. Hata siku moja. Sikiliza mwanangu umeenda. Nimekwenda. Bora jambo tu liishe. Ina amani. Na hata hivyo naye awe juu naye apande cheo. Na hata hivyo yeye hao na wawili. Ana wawili pamoja na huyu wa kwetu sisi watakuwa jumla watatu. Heri pia. Alhamdulillah bila alamina. Basi sawa mke wangu, nashukuru kwa kwanza kunipa ushauri wako na kutoa wazo lako. Mimi nikajua umenidharau. Siwezi kukudharau. Naanzaje kukudharau? Na kama nikikudharau wewe tena hii? Haiwezekani. Wewe unajua jinsi nilivyokupenda wewe. Mama Kidawa. Walai tena. Nataka nimeumia, nimekufa, nimeota Mama Kidawa wewe. Wewe acha tu. Kwanza tunajipanga pangaje? Kujipanga hapo sasa sisi tu siku yote mambo yakiwa mazuri. Basi tunamshtua yule bwana. Haya kuhusu kile kiakiba nacho kipo. Mume wangu akiba kipo ila nimekipunguza kidogo. Kweli. Kidogo tu nilipeleka vikoba. Si unajua kitu tulimba yule. Umeanza tena na wewe. Hamna, sijachukua nyingi, kidogo tu nimepunguza pale kwa sababu nakujua wewe. Tumie hela yote. Subutu. Tunapatia sababu tena ukapeleke huko madumbu. Wewe. Hamna. Wewe. Nakwambia nani? Mimi na wewe. Tutoke hapa tani kama magera huko nje. Hata ile kani. Kweli? Walai tunakwambia. Yaani nimekufa nimeoza. Nashukuru kwa hilo. Basi sawa mke wangu, kama umepokea. Nimepokea mwanangu. Kaka samahani kama nitakuwa nakukosea. Bila samahani, zungumza. Hii kaka. Yaani hata siku moja siwezi kuona. Kwa kaniambia bwana mdogo wangu si yako huyu hapa. Atakuwa nakusaidia kupika hapo, kuosha vyombo. Hata siku moja siwezi niambia. Au siwezi kusikia uko nje bwana kaka yenu kukashindwa kulea ameleta hapo nyumbani. Siwezi kusikia. Yeye mwenyewe kaka anatamani kitu ashangae. Kwa nini mada koko wiki, ndio? Ndio. Sasa kama swala hilo la kupata sijui mjomba sijui shangazi, wewe mwenyewe unaweza kaolewa na mimi nikapata huyo mjomba au shangazi. Kwani wewe huwezi kaolewa mpaka uje mimi niambie kaka naona sisi yai kuambiwa una mke si una hawala. Umeona? Alafu kwanza masomo yatoa wapi? Natoka lini yani hapa ndani tukaanza kuishi yani kwa kufundishana jinsi ya kutafuta wanawake na jinsi ya kuoa. Wewe umekuwa mzazi wangu. Jamani kakaangu kuongea hivyo nimesikia huko jamani. Kama mdogo wako, kwa nini sasa kukwambia hivyo jamani? Au nimekosea? Sawa, lakini kuna masuala kuzungumza. Sio kama hilo unalizungumza wewe. Kwa hiyo, wewe sasa ushakuwa mzazi wangu. Mimi kama mdogo wako. Kwa sababu kuna vitu vya kuzungumza mzazi kama baba. Lakini nashangaa unakurupuko na niita hapa mimi najua na swala la maana yani unaniambia mdogo wangu nikusikilize. Unaniletea michongo kaka siye kusikia na mwanamke si nini. Alafu wewe unaona hivyo vitu vya mkopo vinakuchanganya. Umeona? Unashinda mtandaoni unaangalia watu wanafanya vipi nini ukaona leo ngoja nimchukue kaka hapa nimwambie ile. Mbona siye kusikia na mchumba si nini? Hata sikiliza nikwambie. Yaani hao maswala mimi nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Nisije nikasikia tena unaniambia si kaka wao mimi siye kusikia si mchumba si nini. Oya, hapa ndani tutaishi vibaya. Hapo nitakuja kufanya kitu hapa afu mzee atanielewa. Nakwambia kabisa sistemi, zingatia. Hapo tabia zako za ajabu ajabu unatoa wapi sasa hivi? Wewe si mikakata kani utako wawe. Yaani masuala kupangiana kuhusu kuoa hayo iwe mwisho na mwanzo. Alafu kama unaniita siku nyingine, uwe na mada ya maana. Sawa dada?
tusitakiane ubaya. Wewe familia. Je, kaja kufanya kitu kibaya alafu mimi akanichukulia mzee ile. Sawa? Basi jamani kaka, kwani mimi kosa langu liko wapi? Kukwambia tu mimi nataka uishi jamani. Au basi sawa, nionyeshe mdogo wangu isi yako huyo hapa. Kwani shida iko wapi? Wewe akili unakia nikakupiga bure wewe. Sasa, mtoto hapa muda mrefu. Mbona mimi chochote? Nakusikiliza. Kweli nimewaita. Hivyo ndugu zangu, naulize kitu. Hivi maisha mmejichagulia yenyewe? Maisha gani tena kaka? Hivyo ndugu zangu, mbona mmebadilika sana nyinyi? Tumekuwa kijani, wekundu, hawa hatukuelewi. Sikieni. Yaani ndugu zangu, mama alipokuwepo hapa hamkuwa hivi. Toka mama aondoke hapa, mmekuwa viburi. Yaani nyinyi ni watu wa kuzurura tu. Mkiondoka asubuhi, mnarudi jioni. Hivi maisha yetu tutafika kweli hapo? Sasa kaka, hiyo swala kurudi jioni, kurudi asubuhi. Mimi mtoto wa kiume, wewe ndo mtoto wa kike abidi asudi asubuhi. Hawahi kurudi nyumbani, wewe mtoto wa kiume. Wewe bora. Kwa hiyo unafanya na mbona mazuri kwa sababu ni bora. Hamna kaka, mimi nimesema tu kwa upande wangu. Kwa hiyo hizi sifa zinazotembea mtaani kwamba wewe umefumaniwa na mke wa mtu, tena mama mtu mzima, sasa hivi umekuwa kibenteni. Kumbe kakangu Maria kupendeza kote, mimi kajua kakangu unafanya kazi gani. Kumbe Maria ndio nitampiga. Mwambie atembee ile yake, nitambutua. Basi. Hebu sikizeni. Kwa hiyo mimi nimeita hapa mje kupigana. Ambiwa nivunje heshima, mimi sembeza mshangazi wako wewe, jiangalie dogo nitakupasua. Wewe. Nipasue? Mimi naomba kupasuliwa. Na wewe kelele yako haijaisha. Yaani usione mwenzio kuna unachikelea yako haijaisha. Tena yako ndo mengi sana. Yaani huyu mwenzio sasa. Yaani kakaa sasa mtaani kao ndo mbea wa kijiji. Anakaa na watoto wadogo, tena watoto wa kiume. Yaani anakaa mtaa mzima wao kutungia madirishani. Yaani umbea wa kawaida. Wanakuja hapa wanaitana udugu. Kibaya zaidi anaambia mimi na huyu nimwita udugu. Mimi kunitukana mimi. Mbona akili kweli kichwani mwako? Akili wewe mwenyewe unaanza kuchukua Mario kwa ile shangazi. Kwa shangazi yake alijua. Mbeo sijaupata kaka. Unaona? Wewe akili una. Wewe unazo. Sasa sikieni. Ninachosema hivi sasa hapa. Nyie si mnaona mama yupo ndo mama nimejitawala. Sasa mimi hapa natoka. Yaani mimi niende huko, nirudi hapa, nisimkute mtu. Yaani tutaona mabaya. Lahasha, sikiliza. Lahasha, kama wewe unatoa hela ya kula ama huyu dada yako anatoa hela ya kula, kazuleni. Ila kama mimi ndo natoa hela ya kula, humu ndani yani, nimerudi sijamkuta mtu. Mlango nafunga na mimi najua ninapoenda. Na yeye mtalala wapi sitajua. Kaka sikiliza basi. Sio kuna mpira Simba na Yanga saa 2 nampiga debe mbuzi manake. Ndio hivyo. Hamna brother, mimi kuna sehemu naenda hapo kazi. Kaa nyumbani tumekuwa mizukule. Kaa nyumbani mizukule. Sikia naongea hapa. Mimi naondoka. Ole wake mtu atoke. Yaani mimi ndo naongea hapa. Kama nyinyi mnaleta hela za kula, fresh tokeni. Ila kama mimi ndo natoa hela ya kula hapa kwangu. Yaani msubiri mama yenu huko ndo alete hela ya kula. Mimi natoka nishawaambia. Ole wake mtu atoke. Yaani kutona tuhudumia basi mambo yameanza. Tukitoka tukidogo chini nini na nini haya. Tunabaki tena ndo tunachotaka. Wewe jifanye mdomo wako unakuponza. Mdomo unaponza kichwa. Wewe ongea hivyo hivyo. Siku kwa umetotea mimba ndani hapa. Kudaliki utakoma. Yaani wewe mimba yako yote huko. Mimi naondoka. Kani nikuambia. Sababu mtoto wa kiume na kaji sasa nyumbani. Kwanza vitu vangu viko wapi? Vitu vako si huko. Hivi hapa kimoja. Kuna mama mnitupie viatu nimeshakuwa. Mimi nakuwekea huko kutupia. Mimi nakuwekea. Hata pale umeuwekea kama si ungekaa hivi na mkono, si umekitupa? Wewe brother. Mimi naondoka. Nishawaambia hiyo. Ole wake. Naondoka huko nimkute mtu. Umeisha hiyo. Nenda. Lazima kujua wewe. Kazi na ngoto wewe ndo sasa ubakia. Vipi tena?
gobole laleta utata lazua matata laleta utata gobole lazua matata laleta utata lazua matata gobole. Maumivu yangu nashindwa mweleze nani, nashindwa mwambie nani, maana naumia ndani kwa ndani. Ololololo ololololo kweli ubatishe unapoona njia.